Naitwa Nasib Abdul, maarufu kama Diamond Platnumz, na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa, maarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa, tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa, na kila aliyekwazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Safi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ile wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasima shabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu za Tanzania. Asante.